Hello good people, welcome and welcome back to my YouTube channel. Karibuni tena sana. Kama we ni mgeni, usisahau kusubscribe, like, share na pia kucomment. Kama we si mgeni, shukran tena zaidi kwa kutazama video yangu. Leo nataka kuonesha jinsi ya kupika pancake. Jinsi ya kupika pancake, tunahitaji pilipili boga, ya green, ya yellow, ya red, carrots, na pia dania. Halafu mayai mawili na unga. Unga mimi nimetumia si freezing.